Why? Akamwega ngetori. Amoya in experiment. Kolegi amwaya tukul kogi bilene mbi. Itunda leji kando inde tarabruto ina memon yabo muitenye. Ige nago gorekta be kutunga kutok kai chigitiche ilong. Who long and I'm long? I will long. Who not? 1992, wakati Moi anakabiliwa na multi-party democracy. Second liberation. Aleji mzee, mwite, wanjini engore tagenge, ako toitose engore tenwe kechang, ta indochi niye mwani, ako tunimete engore nebagalie. Ki meta na mameta? Ilanyoni anyaurere na lago gabarap suguru. Magay ko nang mawi natin. Oleji ko min, o jingesi ko mik. Oleji maywek, pagachech kabisa. Tongke sa isaige. Yele wi jengo me tago nu nigi sagani. Lingo kamatin mure wi kabisa ke bagay kay. Pangalal jini mo ojoro nik all the grandchildren. Chiba Luis, I am speaking to them the prophetic word. May God lift you up. You'll be greater in your last days. Thus, unabi unasema Mungu ataibariki Kenya. Musiogope mambo ya tarehe tisa. Uchagusi unakuja na itapita kwa njia ya amani. Amonyo guritu. Tebinam watu wengi, tebinam bige chango le bishop, kwa liyazi kwa ngalala rabruta, mune masis kumawal jinega ngal mawalu ngal, amonyo awalu wa grabi gap kwa lenjin, che uga sae ngtugoni. Ki isu kwa ndege ngwenj boyi atara mwenge ngileji, liyain korra kwa ngwenj, kwa mugi chutu sergali ni gibachi. Inego gisomindeta mayue, ki inyoni kubunu kadu koitu igolumta Kenyatta serikali nanyi. In 1963 tulikuwa 61-63 tulikuwa katika kadu. 64 wazee wa Kalenjin wakabeleka mzee Moi mpaka kwa rais Kenyatta huko Katundu, ndio kadu ikawa merged na KANU kabla ya taifa kutangazwa kuwa republic. Kumugiso aminde tama yue genende. Uhuru Muigai Kenyatta ali patiwa na nafasi na mzee Moi in 1997 aingie serikalini. Mlango aliyepitia ni ya bunge kuwa nominated member of parliament. Makto ndio alishuka kutoka kwa kiti alijiuzulu. Si akaingia. 2002 si akaungwa mkono. 2013 kotinye chama cha TNA na Ruto na timu yake akawa na URP. Ikawa merged, ikawa moja. Wakaunda serikali ya Jubilee. 2017 na sasa 2022. Kongi tebege kongi ngonu kusome tumta ingairan. Kama shareholder weri kipjirjiri. Yani wote wawili ni shareholder katika serikali ambayo wameendesha mpaka mali imefika. Na inji imekuwa salamu. Ingawa unga imeenda juu, lakini tuko na amani. Pois. Ara go macha kwa sisi kwa ngalaldo iwongo. Kale gole njin. Wakati wa samani, wale wachawi wote walipigwa mawe. Walifanyiwa kitu kinaitwa capital punishment. Kama kuna mtu ako kwa mkutano na amenyamaza, anafikiriwa ni rafiki ya mchawi, atapigwa mawe hata naye. So ana istaili ya nene, aseme mimi si wa nyumba hiyo, mimi ni wa nyumba fulani, mimi yabo cheba gabanu, musini uwe sikitu. Otherwise, ngeitla chebon, kete stoingo. Tungo.
Mungu wa mbingu atatubariki, atatuongoza na inchi itakuwa salama. Munaamini hivyo? Au munaogopa? Ndugu zangu muko sulai, nyinyi munasikianga maneno kama hiyo? Hii fununa nasema ati sijui nini. But inchi, take it from me. I'm a friend of both. The president, the deputy, all the executive, waja niwaambieni neno la ukweli. Inchi itakuwa na uchaguzi na amani itakuwa katika taifa.